The proprietor of Mary Happy Primary School has bowed to pressure and closed the school indefinitely. Angry parents had demanded the school's closure after Saturday's tragic school trip to Hells Gate National Park. And today, pupils who survived recounted their experiences. Kulikuwa na wenye wamesimama na wengine walikuwa wanabebana. Alafu sasa tulipanda gari hivi gari ilikuwa inataka kupanda mlima. Ilikuwa tu inataka kupanda mlima hivi. Kulikuwa na gari nyingine mbele yetu hivi. Sasa ilikuwa inataka kupanda mlima. Tulipanda tu hivi gari karudi nyuma akashika brake. 2 days later, one of the pupils is still missing. The parents had scoured one hospital after another to no avail. Sijamuona mimi mpaka sasa. Hawataona watoto wao kama wamekufa, kama iko na hai imekosa kabisa. So far, the school management has remained mum, promising to issue a statement soon. Among us, the survivors, one pupil is in intensive care unit at Kijabe Mission Hospital, two others have undergone surgery and are expected to be discharged soon. The parents have threatened to sue the school if no concrete action is forthcoming. Michael Mayaka, Citizen TV, Nairobi.